Da! Duka limejaa. Hapa nitapata kila kitu. Karibu mdogo wangu nikusaidie nini? Hiyo body spray bei gani? 15. Okay, feni. Ilo panga boy hapo juu. Afu 50. Panga? Du, hatari. Unaandika lakini? Sindi hapa na orozesha unioni. Malapa? Malapa shilingi 1000. Sasa maliza. Jumla shingapi? Jumla inakuwa ni kama 65,500. Ah, mangi, utoa benti bwana. Punguza. Mbona unalialia? Kwani wewe umejipangaje? Mangi mimi na buku. Buku? Ndorobwe. Safuta hiyo hela ununue gazeti ujipepe. Pata punguzo la kupagawisha kutoka Airtel Zone. Chonga zaidi na washikaji kwa bei poa na punguzo hadi 99%. Piga nyota 149 nyota 39 alama ya reli.